Habari za asubuhi, wapendwa wasikilizaji, na karibuni sana katika mafundisho ya asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya sura zile ambazo ametupatia nguvu kuweza kuangalia. Hivyo basi siku ya leo tunataka kuingia katika kitabu cha Ufunuo 18. Kabla tuweze kuanza mafundisho haya, naomba ya kwamba tuweze tukanyenyekea mbele ya Mungu kwa ajili ya maombi. Tuombe. Baba Mungu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa mapenzi yako. Tunakushukuru kwa kuweza kutukusanyika kusikiza neno lako. Tunakushukuru kwa sababu ya kitabu cha Ufunuo, kwa kutuonyesha yatakayokuja kufanyika, yale ambayo yamekwisha tendeka na yanayofanyika wakati huu. Tuomba uongozi wako katika mafundisho ya siku ya leo yote. Tumeomba katika jina takatifu la Yesu Kristo na mkombozi wetu. Amen. Tunazidi kuona ya kwamba tunakaribia nyakati za mwisho katika historia ya ulimwengu huu. Na ndiyo maana tunaomba ya kwamba uwe makini sana. Uwe makini sana kwa yale ambayo sasa tunasoma, maana haya ni mambo ambayo yatakuja kufanyika katika nyakati hizi za mwisho. Na mengine yamekwisha fanyika. Pendwa msikilizaji, kitabu cha Ufunuo 18 utaiona ni kana kwamba inakuja baada ya kitabu cha Ufunuo 16 au 15. Lakini kitabu cha Ufunuo 18 yanaonyesha hali ya kuweza kupokea Roho Mtakatifu wa kumaliza kazi ya Mungu. Hivyo basi hakika ni ya kwamba Ufunuo 18 huonekana ni kabla ya Ufunuo 16, yani mapigo yale saba. Na baada ya ujumbe huu wa Ufunuo 18 kutolewa humo ulimwenguni, basi mapigo saba lazima yaingia hapa duniani. Lakini tuliona ya kwamba mapigo saba yanakuja hapa duniani kwa sababu yule mwanamke ambaye ameonekana katika kitabu cha Ufunuo 17 amekwisha timia nia yake zote. Hivyo basi Mungu aishiye juu mbinguni anashuka na utukufu wake. Anamwangamiza na kumlipizia kisasi jinsi ambavyo alimfanyia watu wake. Hivyo basi tukiingia katika Ufunuo 18 ni ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Ni wito wa mwisho kwa watu wa Mungu. Hivyo basi wapendwa wasikilizaji, ni wakati mwingine wa kuweza kuingia katika mafundisho. Hebu tuingie katika kitabu cha Ufunuo 18. Ufunuo 18 mstari wa kwanza unazungumza vipi? Huu ni mwito wa mwisho, yani mwito mkuu, the loud cry. Ni kilio kikuu ambayo inakuja kwa dunia. Ikiweza kusema vipi? Baada ya hayo, yani kuona yule mwanamke na yule mnyama, nikaona malaika mwingine, wengine umuita malaika wanne, akishuka kutoka binguni, mwenye mamlaka kuu. Na inchi ikangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani, na ngome ya kila roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu, mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya washerati wako, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kitoka binguni kisema, tokeni enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Taona ya kwamba wakati ambapo ujumbe wa malaika watatu unahubiriwa katika nyakati katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi 12, ujumbe huu haikupokelewa. Wakati ambapo ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu ulipoletwa hapa duniani, walimwengu hawakuipokea. Hivyo basi onyo la mwisho linakuja. Tunajua ya kwamba katika kila kizazi Kristo amekuwa na onyo la mwisho kwa watu. Kabla aweze kuangamiza watu fulani, lazima kuwepo na onyo la mwisho. Wakati wa Nuhu kulikuwa na onyo la mwisho. Wakati wa Lutu kulikuwa na onyo la mwisho.
Wakati wa kuharibiwa kwa Yerusalemu kulikuwa na onyo la mwisho. Hivyo basi, wapendwa wasikilizaji, ujumbe huu ni onyo la mwisho kwa waliokataa kuipokea ujumbe wa malaika wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba huyu malaika ambaye alionekana alikuwa mwenye mamlaka kuu. Yaani kazi yake ni kazi ambayo ni kazi iliyo muhimu sana. Kwa nini? Malaika huyu amebeba onyo la mwisho kwa ulimwengu. Hakuna onyo lingine. Tukitoka katika kitabu cha Ufunuo 18, tutaona watu wakiingia katika ufalme wa Mungu. Hivyo basi, ni vyema sana tuweze kuona onyo la mwisho. Mungu akifungua kinywa chake kuzungumza na watu wake kupitia kwa huduma ya malaika. Hivyo basi, ni muhimu sana kuweza kuona onyo ambao Kristo mwenyewe anapatiana. Biblia inasema ya kwamba huyu malaika mwenye mamlaka kuu, inchi iliweza kuangazwa kwa utukufu wake. Tuliona ya kwamba unabii ndio huangaza ulimwengu. Hata tuliona ya kwamba unabii ni kama taa iwakayo mahali penye giza. Tukaona katika Petro wa pili 1:19-21. Mahali ambapo tumepata ya kwamba neno la Mungu, pia tulipata ya kwamba ni taa katika kitabu cha Zaburi 119. Hatutarejelea hapa. Hivyo basi tunaona ya kwamba inang'aa. Hivyo basi inang'aa vipi? Kwa sababu ujumbe ambazo zimekuwa zikihubiriwa sasa yanarudiliwa tena, lakini kwa muda ambao ni muda mfupi sana na kwa wepesi sana. Wapendwa wasikilizaji, ningependa tuweze kuona ya kwamba hata nyakati Biblia inasema ya kwamba na nchi ikangazwa kwa utukufu wake. Utukufu ni nini? Lazima tuangalie utukufu ni nini. Maandiko yanatuambia katika hebu tuangalie kitabu cha Warumi 3:23. Warumi 3:23. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo basi, wale ambao wamefanya dhambi wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanaoshinda dhambi wanajazwa na utukufu wa Mungu. Hivyo basi, yule malaika akaja hapa duniani ili aweze kufanya ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Biblia inamuonyesha kana kwamba nchi ikangazwa kwa utukufu wake. Kumaanisha kwamba ye mwenyewe alikuwa amejazwa na ule utukufu. Alikuwa ameleta ule utukufu hapa chini. Hebu angalia kitabu cha Hesabu 14:21. Hesabu 14:21. Hesabu 14:21. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema: Lakini hakika yangu kama nishivyo tena kama dunia hii nzima itakavyojaa na utukufu wa Bwana. Wakati unakuja ambao utajaa na utukufu wa Bwana. Kwa nini? Watu watapata ushindi dhidi ya dhambi. Watu wanaona ya kwamba wakati ambapo dhambi za yule mnyama itakuwa imewekwa wazi, dhambi za Babeli zitakuwa zimewekwa wazi. Watu waone ya kwamba Babeli imetembea kinyume na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu inasema vipi? Na neno la Mungu linasema vipi? Hivyo basi, wakati ambao watu wanapokea injili ya mwisho, watu wanahama kutoka Babeli. Wakiona ya kwamba Babeli haina sehemu katika ufalme wa Mungu, basi Biblia inasema ya kwamba yule malaika akangaza nchi nzima na utukufu wake. Hebu pia na tuone, kwa maana tumeona ya kwamba hata katika nyakati za kale maandiko yalisema katika kitabu cha Hesabu ya kwamba utukufu wa Mungu itaweza kuja hapa duniani. Angalia pia katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 43 mstari wa kwanza hadi wa sita. Tunaona ya kwamba hapa pia tunaangalia jinsi ambavyo utukufu wa Mungu unaweza jaa katika sehemu. Utukufu wa Mungu ni kuweza kushinda dhambi, kuwa na tabia ya Yesu Kristo, kuweza kuidhihirisha katika kila hali na katika kila sehemu ya maisha yetu. Je, tutaweza kumletea Kristo utukufu jinsi ilivyosemwa katika ujumbe wa malaika wa kwanza? Angalia, wengi hawatambui ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza umeonyeshwa katika ujumbe wa malaika ambaye anashuka katika kitabu cha Ufunuo 18:43 ambayo inaongea kuhusu utukufu.
Maandiko, kisha kanileta mpaka langoni, yani lango lile upande wa mashariki. Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulitokea kwa njia ya mashariki. Hivyo basi tunaona ya kwamba ukisoma hadi mstari wa saba, ya kwamba fungu ile inazungumza kuhusu utukufu wa Mungu kuweza kuja katika hekalu. Hivyo basi wapendwa wasikilizaji, Biblia imekuwa ikizungumza kuhusu utukufu wa Mungu. Hata katika kitabu tuliosoma, kitabu cha Ufunuo saba mstari ni wa pili, Biblia ilisema vipi? Ufunuo saba mstari wa pili inasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akipiga kelele kwa sauti kuu ya wale malaika waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Huo malaika tunaona ya kwamba anakuja na utukufu wa Mungu. Hivyo basi tunaona ya kwamba utukufu ya Mungu katika kitabu cha Ufunuo 18 sasa umefika kimo, yani imekuwa complete. Sasa hakuna wakati mwingine tena ambao utasikia ya kwamba watu wa Mungu watatengeneza tabia yao tena. Ni ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Hivyo basi ni wakati wa kila mtu kuamua. Ufunuo 17 ama Ufunuo 18, samahani, inatuleta katika wakati wa wito wa mwisho kwa ulimwengu. Biblia inasema ya kwamba Babeli umeanguka. Na inasema jambo hilo mara pili. Yaani Babeli umeanguka. Ukiangalia hiyo katika tafsiri ya Kiyunani, ya kwamba kwa andiko la Kiyunani ambayo lilikuwa andiko la kale pale, tunapata ya kwamba katika ile andiko ya Kiyunani, ile ni kama kufeli ama kuanguka. Yaani Babeli imeanguka, haiwezi kuendelea mbele. Na jambo hilo limerudiliwa mara mbili, yani imeangaziwa mara mbili. Babeli umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli. Babeli umeanguka. Fallen, fallen is Babylon. Kwa nini Biblia inazungumza kwa lugha hiyo? Kwa maana unaona ya kwamba hata katika kitabu cha Danieli 5 tulipata ya kwamba mene mene tekeli. Mene mene tekeli. Inamaanisha nini? Hivyo basi inamaanisha kwamba kuna sehemu mbili za kuanguka. Kwa nini? Sehemu mbili za kuanguka kwa Babeli. Babeli inaanguka kama Babeli ule mji ambao tunaijua kwa uhakika. Tena kuna ile Babeli ya kiroho ambao ndiye Babeli ambao inaongozwa na mapapa katika nyakati za mwisho. Pendwa msikilizaji, ni wakati wa kuona ya kwamba Babeli una anguko mara mbili. Tunajua Babeli iliyoanguka wakati wa wakati ambao Belshaza alikuwa uongozini. Huo ndio Babeli ambao ulikuwa ufalme wa kwanza. Hivyo basi unasikia Biblia ikisema katika ujumbe wa malaika wa pili, Babeli umeanguka, umeanguka. Katika Ufunuo 18, Babeli umeanguka, umeanguka. Katika Danieli 5 inasema mene mene tekel. Inamaanisha kwamba lile neno mene mele liliweza kurudiliwa mara mbili. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba kuna anguko mbili za Babeli. Anguko la kwanza ni Babeli ambayo ilikuwa inaongozwa na Nebukadreza pamoja na yule ambaye alikuwa anaitwa Belshaza. Anguko la pili ni anguko la Babeli ya kiroho. Hivyo basi kuna anguko ambayo sasa hivi tunatarajia ambao ni anguko la Babeli ya kiroho. Unaweza kusoma hiyo hata katika kitabu pia cha Yeremia 5 mstari wa 20 hadi 31. Hatutarejelea pale kwa sasa hivi. Hebu tuingilie mstari wa 4 ambapo inasema ya kwamba kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Kabla tuingie pale tujiulize, kwa nini Babeli umeanguka? Babeli umeanguka kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Babeli ulianguka kwa sababu imekuwa maskani ya shetani. Haimaanishi ya kwamba mashetani wote, maibilisi wote, yani nguvu za roho chafu wote wanakaa katika ufalme wa Vatican. Yani wako katika kila sehemu ulimwengu wakitafuta wale ambao wanaweza angamiza. Lakini tuwajua ya kwamba they are under the control. Wanaongozwa na nia ya shetani. Lazima tuelewe. Kizungu inasema ya kwamba it has been made the habitation of devils. Haimaanishi ya kwamba katika Babeli, yani wale wale ambao Biblia inaita vipi? Wacha tuone. Imekuwa ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege chafu mwenye kuchukiza. Yani inamaanisha kwamba wanaongozwa, they are possessed by the demonic spirit.
Nataka tuelewe hivyo. Hivyo basi wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanafanya kulingana na mapenzi ya shetani. Hiyo ndio imemaanishwa pale. Na ndio maana unaona ya kwamba Babeli inaanguka. Kwa nini? Uongozi wake ni uongozi wa shetani mwenyewe. Akili zao, nia zao, masomo yao, imani yao, mafundisho yao yanaongozwa na ibilisi mwenyewe. Hivyo basi lazima ianguke. Maana ibilisi mwenyewe kama jinsi alivyofanya kule kule mbinguni, aliweza kudanganya. Kwa udanganyifu aliweza kudanganya malaika kule mbinguni. Kwa mkia wake ambao tulipata katika Isaya 9 inamaanisha nini? Inamaanisha udanganyifu, aliweza kutokota theluthi ya malaika akawaangusha hapa chini duniani. Hivyo basi tunaweza sema ya kwamba jinsi walivyoondolewa mbinguni na kuanguka hapa, Kristo akasema namuona malaika yule akianguka kutoka mbinguni kama nini? Kama radi. Hivyo basi inamaanisha ya kwamba hata Babeli ikiwa imepokea roho na nia, mawazo na matendo ya yule ibilisi, basi anguko lake ni shwari. Lazima tuelewe jambo hilo. Hivyo basi ni muhimu sana kuweza kuangalia kwa nini Babeli inaanguka. Babeli, Biblia inasema ya kwamba Babeli umeanguka kwa sababu imekuwa maskani ya mashetani. Tena Biblia inasema ya kwamba imekuwa ngome ya kila roho chafu. Tena Biblia inasema ya kwamba imekuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kisha Biblia inasema kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo, yani mafundisho ya ghadhabu ya uasherati wake. Mataifa wote. Kisha Biblia inasema na wafalme wa nchi wamezini naye. Wafalme wa nchi wamezini naye. Kisha Biblia inamaliza kusema wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi zake. Wamepata mali kwa nguvu za kiburi zake. Hivyo basi tunaona ya kwamba wamepata mali kwa nguvu za kiburi zake. Tunaona ya kwamba haya ni baadhi ya dhambi ambazo zimeelezwa. Utaona ya kwamba kuna baadhi ya dhambi ambazo zimewekwa wazi katika Ufunuo 18 ambayo hayakuwekwa wazi katika Ufunuo 14. Hivyo basi malaika wa Ufunuo 18 anaeleza kwa upana dhambi za Babeli. Hivyo basi katika nyakati za mwisho dhambi za Babeli zitawekwa kwa upana na kwa uwazi sana. Na dhambi ambayo inaelezwa hapa ni dhambi ambayo inaitwa spiritualism. Na tutaona katika Ufunuo 18 inaonyesha spiritualism kwa undani sana. Si hata mambo haya mengine. Utaona ya kwamba Ufunuo 18 inaeleza dhambi kuhusu spiritualism ambayo imeingia katika ufalme wa Babeli. Haya. Tuweze kuendelea mbele kisha tutarudia mambo haya. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Hivyo basi Kristo mwenyewe anawaita. Anawaambia tokeni. Tokeni kwake. Msishiriki dhambi zake. Mungu mwenyewe anawaita. Mungu ataita watu wake kutoka katika machafuko. Machafuko wa imani ambao umezambaa hapa duniani. Lakini swali ni je, atawaita waende wapi? Atawaita waende wapi? Anapowaita kutoka katika Babeli, atawaita waende wapi? Kitabu ni kitabu cha tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6. Tumaini Kumbukumbu la Torati 6. Kumbukumbu la Torati 6. Atawaita waende wapi? Anawaambia ondokeni Babeli. Lakini wataenda wapi? 21 hadi 25 inasema hivi: ndipo uambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Bwana akaonya ishara na majabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yetu. Akatutoa huko ili kututia huko apate kutupa nchi aliyowaapia baba zetu. Bwana akatuamuru
kuzifanya amri hizo zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivyo leo. Tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele ya Bwana Mungu wetu kama alivyo tuagiza. Hivyo basi tuwaona ya kwamba jinsi ambavyo Mungu aliita watoto wake kutoka Misri ili waende waende katika kule Kanani, ndivyo ambavyo anatuita katika nyakati za leo tuweze kutoka katika Babeli tuingie katika kanisa ya masalio ambao wanashika amri za Mungu, ambao pia wako na ushuhuda wa Yesu Kristo tulivyosoma katika 12:17 ya kitabu cha Ufunuo. Ndugu tafadhali tasaidia huyo kijana asipige kelele. Hivyo basi ningependa tuelewe ya kwamba asubuhi ya leo tunapata ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kuna wito kutoka Babeli kuingia wapi? Wito kutoka Babeli kuingia katika kanisa ya masalio inaoshika amri za Mungu, na tena Biblia inasema haishiki amri ya Mungu pekee. Inashika amri za Mungu na pia ina ushuhuda wa Yesu Kristo. Hebu tuone kitabu cha Isaya 48. Isaya 48 Isaya mstari wa 20 inasema vipi? Sikiza jinsi ambavyo inasema 20 na 21. Hayatokeni katika Babeli, kimeni kutoka kwa Wakaldai. Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya. Yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Semeni, Bwana amekomboa mtumishi wake Yakobo. Wala hawakuona kiu alipowaongoza jangwani. Alitoa maji katika mwamba kwa ajili yao. Pia akapasua mwamba, maji yakatoka kwa nguvu. Hivyo basi, jinsi ambavyo Mungu aliwasaidia wakatoka Misri wakaingia katika Kanani, alivyosaidia yule Yakobo, ndivyo atakavyosaidia watu wake kutoka Babeli ili waweze kuingia katika Kanani, ambao tunajua ya kwamba Mungu ametuonyesha kwamba waingie katika kanisa iliyo ya masalio ambayo itaweza kuchukuliwa na kupelekwa mbinguni. Unaweza pia ona jambo hilo katika kitabu cha Isaya 21 mstari wa kwanza hadi wa 10, Jeremia 50 hadi 51 kuhusu anguko la Babeli ya kwanza. Na pia ukiangalia katika Isaya 23 na Ezekiel 26 utaweza pia kuweza kuona jinsi ambavyo yule mfalme wa Tyre aliweza kuanguka. Hivyo basi tunaona ya kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya anguko ya falme ya Babeli ya kwanza na Babeli ya kiroho. Hebu tuende katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 5. Mstari wa 5 inasema hivi. Mstari wa 8 inasema hivi. Mstari wa 5. 5 inasema hivi. Inasema, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Hivyo basi tuona ya kwamba dhambi zake zimefika mbinguni na Mungu ameona maovu yake. Tunaona ya kwamba hii si mara ya kwanza ya Mungu kutaja ya kwamba dhambi zake zimefika mbinguni. Hata katika nyakati za Babeli wa kwanza, dhambi za Babeli za wa kwanza ulifika mbinguni. Uliweza kufika mbinguni. Hebu angalia kitabu ni kitabu cha Daniel ngapi, but tunaweza angalia tu. Tuanzie kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 9. Yeremia 51 mstari wa 9. 51 mstari wa 9. Anguko la Babeli ya kwanza. Dhambi zake ziliweza kufika mbinguni. Hebu tuone pale. Yeremia 51 mstari wa 9. 51 mstari wa 9. Sikiza, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, mstari wa 9 inasema hivi. Tungependa kuponya Babeli, lakini haukuponyeka. Mwacheni nasi tuende zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe, maana hukumu yake imefika hata mbinguni na imeinuliwa kufikilia mawingu.
Hivyo basi tunaona ya kwamba hukumu ya Babeli ilifika mbinguni. Na wakati ambapo tunaangalia katika kitabu cha Mwanzo 18:21. Mwanzo 18 pia 21. Mwanzo 18:21. Hebu tuangalie pale. Mwanzo 18:21. Kuhusu miji mbili za Sodoma na Gomora. 18 inasema 21 hivi. Inasema hivi. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa 21 inasema hivi. Basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Hivyo basi tuona ya kwamba dhambi za Sodoma na Gomora pia ziliweza kufika mbinguni. Hata katika wakati Yona aliweza kufika kuweza kuhubiri kule Nineve, tunajua ya kwamba katika Yona moja mstari wa pili ya kwamba Biblia inasema pia dhambi yao ilikuwa imefika mbinguni. Naweza soma jambo hilo pia katika Zaburi 102 mstari wa 19 hadi 22. Inaonyesha kwamba Mungu mwenyewe anajua yanayofanyika hapa duniani. Na ndiyo maana tunajiuliza ya kwamba ni jinsi gani dhambi zao zilikuwa zimefika mbinguni. Siji kama umeweza kujiuliza jambo hili. Ni jinsi gani dhambi zao zilikuwa zimefika mbinguni. Tumeweza kurejelea mafundisho fundisho hilo mara nyingi sana. Ya kwamba Mungu yuko mbinguni. Anatazama hapa duniani. Yako yani ako na wale ambao anatumia kutazama yanayoendelea mbele hapa duniani. Hivyo basi tuliona ya kwamba ukiona kwa mfano Mambo ya Nyakati ya pili. Mambo ya Nyakati ya pili. Mambo ya Nyakati ya pili. Tanifike pa. Mambo ya Nyakati ya pili. Biblia inasema vipi pa? Mambo ya Nyakati ya pili, na tunasoma kitabu 16. 16 mstari wa 9 inasema vipi? Mungu atajuaje yanayofanyika hapa duniani? Mwimbeni. Mwimbieni, mstari wa 9. Mwimbieni kwa zaburi. Zitafakarini ajabu zote zake. Nimesoma wa kwanza. Mambo ya Nyakati ya pili. 6. 6 tuingie ku mstari 16 mstari wa 9. Sikiza jinsi inavyosema. Inasema hivi. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliomiliki moyo kuelekea kwake. Kwa hayo mtenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Hivyo basi tunaweza kusema ya kwamba macho ya Bwana unatembea katika kila sehemu duniani. Unaweza kuona jambo hilo pia katika Zakaria 4. Na unaweza kuona jambo hilo pia katika Danieli 4, mstari wa 13, mstari wa 17 na mstari wa 23. Ukiangalia mafungu yale utapata ya kwamba macho ya Mungu yanakimbia katika kila sehemu duniani. Kumaanisha kwamba malaika wa Mungu utapata ndiye macho ya Mungu. Hivyo basi anawatumia ndio wanakuja hapa chini na kuchukua rekodi ya matendo yetu, mabaya na mazuri. Kisha Biblia inasema kwamba wanawakilisha mbele ya Mungu. Lakini haimaanishi kwamba Mungu hawezi kujua yanayotendeka hapa duniani. Hakika anaweza kuyajua. Lakini tuajua ya kwamba Mungu mwenyewe anaishi mbinguni. Wengi wanafikiria ya kwamba Mungu yuko katika kila sehemu hapa duniani. Mungu Kristo, Mungu anaishi mbinguni. Mwanake Yesu Kristo anaishi mbinguni. Lakini wamo kwa kujua. They are omnipresent through their omniscience. Ambao tunajua ya kwamba kupitia kwa Roho Mtakatifu wanaweza kujua yanayofanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kupitia huduma ya malaika, kupitia kwa wale ambao kizungu wanaita the watchers, wanaweza kupata rekodi yanayoendelea hapa duniani ya mabaya na mazuri. Unaweza kusoma hiyo katika kitabu cha Methali 15 mstari wa 3. Hebu tuangalie sura ya 6 mstari wa 6. Inasema hivi. Maandiko yanasema, mlipeni kama yeye alivyo lipa. Mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kilicho kile alichochanganyisha.
mchanganyisheni maradufu. Hivyo basi tunaona ya kwamba Kristo mwenyewe anasema ya kwamba atamlipa jinsi ambavyo aliweza kumlipa. Yaani ni hatia sana kuweza kukataa wito wa Kristo. Ni hatia sana kukataa neema na rehema za Mungu. Hivyo basi tukikataa, wakati unakuja ambao mbingu inasema ya kwamba Kristo mwenyewe na Baba mwenyewe wataweza kulipiza kisasi. Huu ndio wakati ambao tunaweza kutoa maisha yetu kwa Yesu Kristo. Mstari wa 7 unasema hivi: kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa mapenzi, maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo. Kwa kuwa usema moyoni mwake, nimeketi malkia wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Sasa tunaona hapa ya kwamba huyu anajitukuza. Anajitukuza na ufalme wake. Anasema nimekaa kama malkia. Mimi si mjane. Kwa maana anajua ya kwamba yeye ufanye washerati na wafalme wa dunia. Anajua ya kwamba yeye ana mali kwa sababu miji mikubwa hapa duniani ni miji zake. Wapendwa wasikilizaji, hebu tuone sasa mstari wa 8 hadi mstari wa 19 jinsi ambavyo inazungumza kuhusu hali yake. Inasema hivyo: kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja. Tulizungumza kuhusu mapigo. Mapigo yake yatakuja katika siku moja. Mauti na huzuni na njaa. Naye atateketezwa kabisa kwa moto. Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Sasa tuone jinsi ambavyo mapigo ambayo tulizungumzia katika kitabu cha Ufunuo 16 itafanya kazi. Hebu tuangalie. Na hao wafalme na nchi waliozini naye na kufanya nasa pamoja naye watalia na kuomboleza waonapo moshi wa kuanguka kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema ole ole, mji ule ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Nani anazungumza? Wale wafalme. Ndio maana tunasema ya kwamba unapoangalia hilo matumizi ya wakati katika unabii saa moja, hatuwezi tukatafsiri kiunabii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa tunaona ya kwamba pale wafalme ndio wamezungumza. Lakini tunaona ya kwamba wafalme wanazungumza kulingana, hao wafalme wenyewe ni wenye dhambi, hawaelewi unabii. Hivyo basi hawazungumzi kiunabii. Lakini pale katika saa moja tuliweza kutafsiri kama mwaka moja, kwa sababu pale malaika mwenyewe alizungumza jinsi alivyopata ufunuo. Sasa lazima uweze kutofautisha mambo haya ama matumizi ya masaa hayo mawili katika kitabu cha unabii wa Danieli ama Ufunuo 18. Inasema ya kwamba hukumu yao imekuja kwa saa moja. Lakini nani anasema hivyo? Ni wafalme wa nchi waliozini naye, hawaelewi unabii. Lakini wanasema kwa muda mfupi. Nao wafanya biashara wa nchi walia na kuomboleza, kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena. Yani maanisha nini? Hakuna mtu ambaye anaweza nunua, hawezi danganya tena. Unajua ni kwa nini? Wakati wa mapigo hakuna mtu ambaye anaweza kuondoka huku akaenda kuu akaende kule, kwa sababu mlango wa rehema umefungwa. It's the close of probation already. Hivyo basi Ufunuo 22 mstari wa 11 unatimizwa ya kwamba kuna mtu anaweza toka upande huu akaingia upande ule mwingine. Kisha Biblia inasema ya kwamba bidhaa zake hakuna mtu atakayenunua. Kwa nini? Biashara yake imeanguka. Tuliona katika mapigo ya kwamba mapigo la pili linaangusha biashara ya Roma. Uchumi ya Roma lazima ianguke, kwa sababu usafiri na biashara katika bahari inaanguka. Hivyo basi nasema ya kwamba bidhaa ya dhahabu na ya fedha na kito chenye dhamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo ya nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalsini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe
na kondoo, na farasi, na magari, na miili na roho za wanadamu, na matunda yaliyotaminiwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini ni vitu vya fahari vimekupotea, wala hawata viona tena kamwe. Na wafanya biashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yao, wakilia na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo ya nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu, na kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingine namna hii umekuwa ukiwa, na kila naodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na mabaharia na wote watendao kazi baharini wakasimama mbali wakalia sana walipoona moshi wa kuungua kwake, wakasema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu ambao ndani yake wote wenye merekebu barini walipata mali kwa utajiri wake. Wakuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Furahini juu yake enyi bingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Hivyo basi, pale tunaona ya kwamba hukumu umefika Babeli. Na tunaona ya kwamba hukumu ile ambayo inafika Babeli inaanguka katika uchumi wa Babeli. Angalia. Kitabu ni Yakobo 5. Yakobo 5. Stani wa kwanza. Haya basi, enyi matajiri, lieni, mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanawajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na ndoo na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa kulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mlio uzuia kwa hila. Unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vinapiga masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Mmehukumu mwenye haki mkamuua, wala hashindani nanyi. Kwa hiyo ndugu, vumilieni, atakuja kwake Bwana Kristo. Hivyo basi uchumi wa Babeli utaangushwa. Utaweza kuangushwa. Na ndio maana unaona ya kwamba maandiko inasema ole. Ole. Neno bala limetumikwa mara 47 ukiangalia katika New Testament, yani Agano Jipya. Hivyo basi ni muhimu sana kuona jinsi ambavyo Babeli itaweza kuanguka. Hebu tuweze kusoma fungu zile za mwisho tukimalizia. Anguko la Babeli ni hakika. Kisha Biblia inasema hivi. Tuanze mstari wa Ufunuo 18 pale. Ufunuo 18 mstari wa 21 pale. Mali tulifikia. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari akasema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. Wala sauti ya wapiga vinanda na ya wapiga zomari na wapiga filimbi na ya wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena, wala fundi awaye yote wa kazi yote ataonekana ndani yako tena kabisa. Wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikika ndani yako tena kabisa. Mstari wa 23. Wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa.
wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako, na ndani yake ilionekana damu ya nabii na watakatifu na wale wote waliouawa juu ya nchi. Utapata ya kwamba nilisema ya kwamba uchawi ni mojawapo ya dhambi, spiritualism ni mojawapo ya dhambi kubwa sana ambayo inafanyika pale pale Babeli. Na tena tumeona ya kwamba kuna uhusiano wa karibu sana kati ya Ufunuo 18 na kitabu cha Mathayo 28. Tunapozungumza kuhusu ule mfano ambao Kristo alitoa ya bikra tano na bikra tano wengine ambao walikuwa walikuwa pumbavu na wale wale ambao walikuwa na wenye hekima. Hivyo basi, mpendo msikilizaji, tukiangalia katika maandiko matakatifu tutaona ya kwamba kuna wakati ambapo sauti ya yule bwana harusi na sauti ya yule bibi harusi haingesikika tena na wale bikra ambao hawakuwa na mafuta katika taa zao. Hivyo basi, ukiangalia mafundisho ambayo tumeweza kufanya pale Matthew 25 re-examined, utaona ya kwamba kuna mambo ambayo yanafananishwa katika kitabu cha Ufunuo 18 na kitabu cha Mathayo 25. Ningependa tuone ya kwamba tumefika katika nyakati za mwisho, na zile mapigo saba ambazo Biblia iliweza kuzungumzia zitaweza kufika juu ya Babeli, huu mji mkuu. Hukumu za Mungu zitawaangukia. Hukumu za Mungu zitawaangukia wale waliokuwa wakitaka kuangamiza watu wa Mungu. Kwa Mungu kutoa mapigo ni jambo geni. Lakini tulishaona hata katika Isaya 28 mstari wa kwanza, wa 21. Unaweza soma pia Ezekiel 33 mstari wa 11, jinsi ambavyo Mungu mwenyewe ufanyia wenye dhambi. Bwana ni mwingi wa huruma, maandiko yanasema hivi. Yeye ni mwenye fadhili. Mungu si wepezi wa hasira. Mungu ni mwingi wa rehema na kweli, mwenye kusamehe maovu na makosa ya dhambi. Hata hivyo, hataweza kumhesabia mtu maovu kuwa hana hatia kamwe. Unaweza ona jambo hilo katika Kutoka 34 mstari wa 6 hadi wa 7 na Nahumu 1 mstari wa 3. Mpendwa, taifa ambalo amelivumilia muda mrefu na limejikaza ama limeweza kukijaza kikombe cha uovu wake, mwishowe litaweza kunywa kikombe cha ghadhabu ya Mungu isiyowekwa ama isiyokuwa na huruma. Kristo amalizapo maombezi yake katika patakatifu pa bingu, ghadhabu yake isiyochanganyika na huruma itawakabili wote waabuduo mnyama yule, na ghadhabu yake itaweza kumwagwa juu yao. Mapigo ya Misri tuliona ya kwamba yalikuwa sawasawa na ghadhabu ya Mungu itakayomwagwa ulimwenguni, ila itakuwa kila zaidi ama zaidi. Ghadhabu hii ya Mungu itamwagwa kwa muda mfupi kabla ya ukombozi wa watu wa Mungu. Na ndiyo tunapata mwandishi wa Ufunuo anasema, pakawa na jipu baya bofu juu ya watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kujisujudia yule sanamu yake. Basi ikawa damu kama damu ya mfu, na mito na chemichemi za maji zikawa damu. Malaika akatangaza, wewe u mwenye haki, ee Bwana. Kwa nini? Kwa kuwa umehukumu hivi. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na manabii wako, na umewapa wanywe, nao wamestahili. Ufunuo 16 mstari wa 2 hadi mstari wa 9. Tena tunaona ya kwamba kwa kuweza kuhukumia, kwa kuwahukumia kifo watu wa Mungu, wamejipatia hatia ya damu yao, kana kwamba wameimwaga kwa mikono yao wao wenyewe. Kristo alisema kuhusu Wayahudi zile siku zake kuwa walikuwa na hatia ya damu ya watakatifu wote tangu wakati za nabii ama wakati wa Abili, kulingana na kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 34 hadi 36. Maana hata wao wanayo roho
ile ile ya uwaji wa manabii imepatikana katika Babeli. Pigo ambalo liliweza kufuata litatolewa kwa jua. Na tuliona ni kwa sababu jua ilikuwa ni mungu wa watu wa Babeli. Jua litapewa uwezo wa kuweza kuanguza ama kuwaunguza watu kwa joto. Nabii alisema kuhusu wakati huo wa kutisha. Maana mavuno ya mashamba yamepotea. Mizabibu imesinyaa. Mtini nao umeiva. Nao mkomamanga na mtende na mtofaa na miti yote ya mashamba imekauka. Maana furaha imekauka katika wanadamu. Jinsi wanyama jinsi ambavyo wanyama wanavyougua. Makundi ya ng'ombe wanafadhaika kwa sababu hawana malisho. Naam, makundi ya kondoo wamepata mateso. Vijito vya maji vimekauka. Na moto unayapata moto umeyateketeza malisho nyikani. Soma jambo hiyo katika Yeremia 1 mstari wa 11 hadi 20. Hivyo basi mapigo haya hayatakuwa ulimwenguni kote, lakini yatakuwa mabaya sana sana kwa wale ambayo watakayapata. Mapigo yote ya Mungu yalitokea kabla ya kufungwa kwa mlango ya mapigo yote ya Mungu yaliyotokea kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema yamekuwa yenye huruma ndani yake. Damu ya Kristo ilikuwa imechanganywa nayo. Mwenye dhambi asipate adhabu inayostahili hali yake. Lakini katika hukumu ya mwisho, mapigo ya adhabu ya Mungu hayatakuwa na huruma. Watu watatafuta kifo cha Mungu waliyemdharau. Kificho cha Mungu waliyemdharau. Kisha wakati watakaposumbuka kuona dhiki, wakitafuta chakula, watu wa Mungu hawataachwa wapotee. Malaika watawaletea mahitaji yao. Atapewa chakula chake, maji yake haitakoma. Mimi Bwana nitawasikia. Mimi Mungu wa Israeli sitaacha. Hivyo basi tunaona ya kwamba wakati Babeli inanguka kwa sababu ya mapigo ya Mungu, Mungu anasema ya kwamba mimi sitaacha watu wangu. Nitawasikia. Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Ndio maana wapendwa wasikilizaji, tukimaliza kitabu cha Ufunuo 18, tunasoma katika kitabu kimoja ambacho kinaitwa The Great Controversy, ambayo inasema ya kwamba naliona malaika mwingine akishuka. Kisha anazungumzia malaika huyo wa kitabu cha Ufunuo 18. Anasema tangazo lilitolewa na malaika wa pili wa Ufunuo, ambaye alikuwa anatangaza kuhusu Babeli kuanguka. Tangazo hilo linarudishwa tena hapa pamoja na nyongeza ya adhabu inayomhusu Babeli tangu tangazo la kwanza lililopewa. Hapa inaelezewa hali ya kutisha sana. Kwa kukataa ukweli, mioyo ya watu itazidi kuwa giza zaidi na zaidi, na watazidi kushupaa. Wataendelea kukanyaga mojawapo ya amri za Mungu mpaka watafika hatua ya kuwatesa wale wanaoitunza amri hiyo. Kristo atadharauliwa pamoja na neno lake na watu wake. Jina la dini litakuwa kama vasi la kufunika maovu. Yaani watu watajidai kuwa dini lakini sivyo. Kule kuamini pepo, nataka mnisikize vizuri. Kule kuamini pepo kwamba ni maongezi ya wafu kunafungulia mafundisho ya shetani. Spiritualism opens the door to other teachings of demons. Kisha inasema kuingiza mivuto ya malaika waovu iwe kanisani. Vyo basi tunaona ya kwamba spiritualism ikionekana katika Babeli, basi ulimwengu unadanganywa na kuvutwa katika maovu. Makanisa yanaingia katika uovu. Ndio maana tunapata katika kitabu kile ya kwamba the two great errors katika nyakati za mwisho ni ya kwanza spiritualism
na ni ya pili kuwekwa wakfu siku ya Jumapili kama siku ya ibada. Babeli imejaa kikombe cha ghadhabu ya uovu wake, na uangamivu wake uko karibu kutokea. Lakini Mungu bado anao watu katika Babeli. Hii ndio jambo ambalo ningemaliza nayo. Mungu bado ana watu katika Babeli. Na watu waaminifu hawa lazima watolewe umo Babeli ili wasishiriki dhambi zake na wasipate mapigo yake. Malaika anashuka kutoka binguni aking'arisha nchi kwa utukufu wake na kutaja maovu ya Babeli. Wito unasikika, tokeni kwake enyi watu wa Mungu. Tokeni kwake enyi watu wa Mungu. Wito huu ndio maonyo ya Mungu ya mwisho kwa ulimwengu. Wito huu ndio onyo la mwisho kwa watu wa Mungu ulimwenguni. Tuondoke Babeli. Tuondoke katika machafuko. Tuondoke katika mafundisho ya uongo. Uwezo wote wa ulimwengu ukijiuna pamoja ili kupigana na sheria ya Mungu, utatangaza wazi kwa watu wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri, maskini, walio huru na watumwa, lazima wapate mpango, wafuate mpango wa kanisa na kumzika katika siku ya sabato ya uongo, yani Jumapili. Watakao kataa kufuata amri hiyo mwishoni watatajwa kuwa wanastahili kuuawa. Kwa upande mwingine, sheria ya Mungu inahusiana na pumziko la uumbaji, yani siku ya sabato, inatishia adhabu kubwa kwa wale watakao ivunja. Tokeni Babeli ndio ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Mungu na tubariki. Tuombe. Nakushukuru Baba wetu kwa kutupatia wito mwingine tena. Maana nyakati ni za mwisho na tunasikia sauti yako. Wamoja wale wanaosikiza, watazamaji na waliohudhuria, wito huu ni hakika kwetu ya kwamba siku ya leo umetuita na inaweza kuwa wito wa mwisho kwetu. Tuondoke Babeli. Utupe nguvu, tupe neema na neema ya kuweza kufanya uamuzi siku ya leo. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu na awabariki.